Habari, karibu sana kwenye YouTube channel yetu. Mimi naitwa CPA Amina Ramadhani Haighai na hapa kwenye hii channel wananiita Mrs. Finance. Karibu sana kwenye video yetu ambayo leo tunaongelea kitu cha kwanza muhimu sana kwa mwekezaji yoyote yule kukizingatia na kukielewa vizuri kabla hajafanya aina yoyote ile ya uwekezaji. Na kitu hicho kwa Kiingereza tunasema risk appetite. Maana yake ni uwezo wa mwekezaji kuhimili hatari za kupoteza uwekezaji wake. Unaelewa eh? Lakini sasa ili kusudi tuelewane vizuri, hebu kwanza tuangalie. Je, risk ama hatari katika hali ya kawaida kabisa ni nini? Tunasema kwamba hii ni ile hali ya either sisi kama wanadamu au vitu vingine vyenye thamani kuwa katika hali hatari. Either kama ni mwanadamu, basi mwanadamu kuwa katika hatari ya kuumia au ya kupata injuries, tunasema kwa Kiingereza, au vitu kama hivyo. Au kama ni mali zetu muhimu, tunamaanisha hata mali zetu kupotea au mali zetu kuharibika, hiyo ndo tunasema ni risk au ni hali ya kuwa na vihatarishi. Unaona eh? Lakini kwenye uwekezaji tunavyosema hatari ama risk kwenye uwekezaji, je, tunamaanisha nini? Kwenye mambo ya uwekezaji tunasema hatari ama risk ni ile hali ya mwekezaji kushindwa kupata faida au matokeo ambayo aliyatarajia yatatokana na uwekezaji wake wakati anaufanya huo uwekezaji. Tunajua kabisa kila mwekezaji anakuwa na lengo fulani, anakuwa na matarajio fulani wakati anafanya uwekezaji. Labda anajua da nikiwekeza baada ya miaka miwili, mitatu, minne, mitano, mimi nitapata kitu fulani kutokana na uwekezaji wangu. Lakini sasa risk ni ile hali kwamba inawezekana mwekezaji asikipate kile ambacho alikuwa anakitarajia wakati anafanya uwekezaji baada huo muda aliofanya uwekezaji. Unaona eh? Na pia hatari hii inamaanisha either asipate kile ambacho alikuwa anakitarajia ama hata akapoteza kabisa na mpaka huo uwekezaji. Ni lazima tujue kama inawezekana katika hali ambayo hatuitarajii sana ukajikuta hata unapoteza kabisa, mbali ya kwamba haupati tu kile ambacho unakitarajia, kwa sababu tunaposema haupati unachokitarajia maana yake labda ulitarajia kiasi fulani cha faida kutokana na uwekezaji wako, lakini mwisho wa siku umepata faida kidogo. Hapo inakuwa tayari kuna risk, umepoteza kiasi fulani ambacho ulikitarajia. Lakini kuna hali zingine ambazo kwa kweli ni zinakuwa zinaumiza, natokea kwamba ule uwekezaji wako unapotea wote, hata kile kidogo tu upati. Kwa hiyo tunasema ni vizuri sana na ni muhimu kweli kweli kuzingatia risk kutokana na aina ya uwekezaji ambao unataka kufanya. Lakini jambo lingine ndani ya hii risk kama hatari, ni lazima tuangalie kiwango cha uvumilivu cha risk au hatari kwa kila mwekezaji. Tunasema risk tolerance. Wewe una kiwango gani cha kuhimili au ni kiasi gani cha fedha au returns zinazotokana na uwekezaji wako, ukipoteza utakuwa tu sawa, yani hautaanguka pressure, hautapata stress mpaka zikapitiliza. Ni ile hali ya mtu kuwa na uvumilivu wa risk au hatari zinazotokana na uwekezaji. Ni muhimu sana ujue kwamba wewe ni mwekezaji wa aina gani. Wewe ni mwekezaji mwenye uvumilivu wa risk kwa kiwango kipi. Yaani ukishajua hivyo itakusaidia sana wakati unaamua kuchukua aina fulani ya uwekezaji, basi utajua kabisa mimi naogopa sana hatari kutokana na uwekezaji, mimi nitachukua uwekezaji huu ambao pengine una hatari ndogo, au mimi ndo wale tunaopendaga hizi risk, maana tunajua kabisa kwamba risk ikiwa kubwa na pia matokeo ya uwekezaji pia yanakuwa makubwa. Kwa hiyo ni muhimu kweli ujue kwamba wewe ni aina gani ya mwekezaji, au tunasema ujue your risk tolerance level, sawa eh? Alafu ndani ya hapa kwenye risk tolerance au uvumilivu
wa kiwango cha hatari kutokana na uwekezaji, kuna mambo ambayo lazima tuyaangalie. Yatatusaidia kujua labda sisi level yetu hiyo ya kuvumilia au ya uvumilivu ni kiasi gani. Mambo kama haya, cha kwanza ni umri. Umri wa mwekezaji ni kitu muhimu sana, kwa sababu kwa mfano mwekezaji kijana, mara nyingi mwekezaji kijana anaweza akawa yuko sawa na kupoteza. Anaweza akaamua kuingia kwenye uwekezaji ambao una hatari akijua kwamba nitapata faida kubwa, lakini hata nikipoteza sio issue sana kwangu. Kwa sababu gani? Bado wana nguvu, wanaweza kutumia nguvu zao kutafuta pesa zaidi, lakini pia tunafanya ile assumption kwamba bado wana umri mrefu. Pengine mtu anayefanya uwekezaji akiwa na miaka 23 ndo anaanza kuwekeza, tunapenda kuassume, japokuwa mtu anaweza pia akaondoka pia akiwa na miaka michache, lakini kikawaida kutokana na umri wa kuishi tunasema kwamba huyu pengine ana miaka mirefu ya kuendelea au mingi ya kuendelea kutengeneza, ya kuendelea kupambana. Hata akapoteza leo, yuko tayari kutafuta kesho aende akawekeze. Huyu mtu mlinganishe na mtu mzima anayekaribia kustaafu au aliyekwisha kuzeeka. Yani hawa watu wanapenda kukumbatia pesa zao, hawataki kabisa pesa zao ziwekwe katika hatari au ziwekezwe katika uwekezaji ambao uko very risky, kwa sababu anajua muda wowote anaweza akapoteza, na pengine akipoteza hawezi kupata tena, kwa sababu labda atastaafu sio siku nyingi, au ameshazeeka hana nguvu nyingi za kupambana na mambo kama hayo. Kwa hiyo umri ni kigezo kikubwa sana cha wewe kujua ukachukue aina gani ya uwekezaji. Lakini mbali na hivyo, naweza nikasema ni aina ya mwekezaji. Yaani jamani, tukubaliane, kuna watu wao tu toka walivyozaliwa wao ni watu ni risk taker. Yaani kuna watu wanapenda kuchukua risk kwa sababu wanaelewa kwamba nikiwekeza kwenye uwekezaji ambao una hatari kubwa au una risk kubwa, then return yake pia ni kubwa. Hawa watu wako hivyo. Na kuna watu wameungwa, ni waoga. They are very, yani sana wako kuangalia, very careful, kwa mataka kupoteza. Yaani anakumbatia sana hela zake. Hayuko radhi, yeye haangalii uwezekano wa kupata mapato makubwa. Yeye anaangalia kuhifadhi hela zake zisipotee, kuzitunza fedha zake zisipotee. Na ndio maana pia nakumbuka katika stories tulikuwa tukipiga na watu, nakuta mtu anakuambia wewe unajua kukutana na watu ambao hata viwanja wanapenda kununua viwanja vyenye migogoro. Yaani wanapenda risk paka hata kwenye viwanja. Hawataka kununua viwanja ambavyo viko sawa, havina tatizo. Wao wanataka kununua viwanja vyenye migogoro. Yaani akijua tu kuna mgogoro hapa ndo anaenda kuweka pesa zake pale. Kwa hiyo kwa namna ambavyo anarudisha anajua yeye, lakini ndio wako hivyo. Wanapenda risk. Wanapenda kuchukua hizo hatari kwa sababu wanajua hatari zitawarudishia return kubwa. Lakini kigezo kingine, unaangalia pia muda. Muda wa uwekezaji wako ni kitu pia muhimu. Je, wewe unawekeza kwa muda mchache, labda miaka 5, ukiangalia na mtu ambaye anawekeza miaka 20 au mtu ambaye anawekeza miaka 25. Hawa watu wawili pia hali zao za kutaka kuchukua risk zitatofautiana. Kwa sababu yeye anataka apate hela yake kwa muda mfupi, kwa haraka hela nyingi, lakini kwa miaka 5 au miaka 15 lazima tukubaliane kwamba hapa katikati soko la mitaji na uchumi utabadilika. Kuna muda utapanda, utashuka, lakini atakuwa safe tu. Kuna muda utapanda, kuna muda utashuka, kwa hiyo zitakuwa zina offset. Kwa hiyo kipindi au duration ya kufanya investment pia itakuchagulia wewe kujua uende kwenye uwekezaji wa aina gani, ambao una hatari zaidi au ambao ni wa kawaida. Lakini pia tunasema kiwango cha kuwekeza. Mtu ambaye anawekeza milioni 10 na mtu ambaye anawekeza milioni 100, hawa watu pia watakuwa wanataka uwekezaji wa tofauti. Huyo wa milioni 100, kwa sababu ni kiasi kikubwa, anaweza akaamua nusu nitaweka kwenye uwekezaji salama kidogo, nusu nitaweka kwenye uwekezaji ambao una hatari, najua huku nitapata return kubwa huku. Kwa hiyo kuna ile kwamba ana uwanja mkubwa wa kugawanya zile fedha zake katika mafungu tofauti tofauti ya uwekezaji. Lakini huyo ambaye ana milioni 10 na pengine ndio hizo tu anazo, asingependa kabisa zikapotee, huyo anaweza akaamua mimi hela zangu nizokupa nazo ni chache, hizi zote naenda kuzitia kwenye uwekezaji ambao najua ni salama. Lakini lazima tutambue kwamba uwekezaji salama unakuwa pia una return ndogo, kwa sababu lazima tujue ni principle kwenye dunia ya kifedha
kwamba the higher the risk, the higher the return. Unapoenda kuchagua investment ambayo ina hatari ndogo, basi jua kabisa na pia return yake pia ni ndogo. Unaelewa eh? Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo yatakusaidia wewe kujipima katika kujua kwamba wewe ni mwekezaji ambaye unaweza kuhimili kiwango gani cha hatari. Baada ya kuwa nimesema hayo sasa, haya yote yametusaidia sisi na watu wengine ambao tunajua haya mambo kuweza kuwa group wawekezaji katika makundi makubwa matatu. Unaona eh? Kuna mwekezaji namba moja ambaye anaitwa aggressive. Yaani huyu yeye yuko tayari kuchukua risk. Tunasema hawa kwanza kabisa ni watu wenye fedha, wana fedha nyingi, lakini pili ni watu ambao wanalijua soko. Yaani wana information za kutosha sana kuhusu soko linavyoenda, kuhusu uchumi unavyoenda. Kwa hiyo wako tayari na muda wowote wanawekeza fedha zao hata katika uwekezaji ambao ni hatari bila kujali sana kwamba kesho itakuwaje. Ndio aina ya hawa watu. Na kwa sababu wanawekeza kwenye uwekezaji wenye hatari, wanapata return kubwa. Lakini pia wanapata hasara kubwa. Kama itatokea soko litaenda tofauti au itatokea uchumi utaenda kinyume na hesabu zao walizokuwa wamepiga, pia wanapoteza sana. Lakini pia wanatengeneza pesa nyingi sana kwa sababu wameamua tu kuchukua nini? Kuchukua ile risk. Lakini tunasema hawa kwa sababu wanalijua soko, ni watu ambao hawanaga panic. Hawana stress. Hata ukisikia kesho kwamba hisa za kampuni fulani zimeshuka, wana relax na wala hawaendi kuziuza hisa zao kwa sababu ya ile pressure wamesikia kwamba kesho hisa zinashuka. Wanasema they don't engage in panic sell. Hawauzi kutokana na panic. Kwamba mimi nina hisa 10,000 kwenye kampuni fulani, nimesikia tetesi kwamba hisa zao zitashuka thamani, naenda kuuza. Hapana. Hawa hawauzi, wana relax. Nyi wengine wote mtakwenda kuziuza kwa sababu wanajua huenda kesho kutwa ile kampuni ikafanya vizuri na hisa zikapanda sana. Sasa wakati zinapanda ndio wanaweza wakaamua kuuza. Kwa sababu kumbuka wakati unauza ukiwa kwenye panic, unauza kwa bei ndogo. Yeye anaziacha za kwake. Wakati hisa za kampuni zinapanda, zake zipo. Ina maana zile za kwake zinakuwa za bei kubwa. Alafu wakati huo kila mtu anakimbia kununua kwa bei kubwa, ndio yeye anauza. Kwa hiyo hawa ni watu fulani ambao pia wana elimu. Wanajua kucheza na uchumi. Ndio hawa tunasema ni the very very aggressive investors. Lakini kuna kundi la pili wanaitwa moderate. Hawa wako 50-50. Nusu wanachukua risk, nusu wanakuwa wana play safe. Hawataki kabisa masuala ya risk kwa nusu. Kwa hiyo unakuta ile mpango wao wa uwekezaji ndani yake kuna uwekezaji ambao nusu ni wa hatari lakini nusu ni wa salama sana. Kwa hiyo hawa sasa unakuta hata mapato yao yanakuwa ni madogo, huwezi kulinganisha na mapato ya wale aggressive kwa sababu wamechukua riski kidogo, yani wamechukua riski nusu. Lakini pia hata kwenye kupoteza, hawa moderate hawapotezi sana kwa sababu hawakuweka kwenye hatari sana ukilinganisha na yule aggressive aliyewekeza. Yeye anapenda kuwekeza kwenye hatari. Hawa ndo kundi namba mbili, yani wao wako 50-50, nusu salama, nusu kwenye hatari. Alafu kuna hawa ambao tunawaita conservative, yani hawa ndo hawataki kabisa kusikia kuhusu risk. Yani wao ni kuplay safe all the time. Wanataka tu kuwekeza kwenye uwekezaji salama. Kwa sababu tunajua pia kwenye hizi aina tofauti za uwekezaji zinakuwa pia zina characteristic tofauti za risk. Kwa sababu tunajua kuna risk, kuna uwekezaji mwingine ambao risk ni ndogo sana. Wao ndo wanazitaka hizo risk. Hawako tayari kupoteza kwa sababu wao ni heri wasipoteze kuliko kuingiza kwenye uwekezaji ambao hata kama baadaye watapata faida kubwa lakini kuna uwezekano wa kupata hasara. Yaani wao wanakimbia mpaka ule uwezekano. Haijawa hasara bado, lakini wanakimbia na hawataka kabisa hata ile idea kwamba kuna uwezekano wa kupata hasara. Hao wana play safe kwa sababu kwanza wanapata stress kwa haraka, wanaangalia kila saa pesa zao ziko hivi na wanashikilia roho. Hawa ni watu ambao tunaita ni conservative. Kwa hiyo ukijua kama wewe ni conservative, achana kabisa na uwekezaji ambao unakuja na risk kubwa. Wewe endelea ku play safe kwa sababu hiyo ndio humanity yako. Wewe ndio uko hivyo. Hauangalii faida, ila unaangalia kwamba nisipoteze. You are more of protecting than investing to get more returns. Unaona eh? Kwa hiyo kuna aina tatu za wawekezaji. Tumesema kuna huyu ambaye ni very aggressive, kuna huyu ambaye yuko moderate, and then kuna huyu ambaye ni conservative. Sasa sijui mtazamaji wetu wewe umejiona kabisa hapa kwenye aina hizi tatu za wawekezaji. Wewe ni mwekezaji wa aina gani?
Na tumesema tunaangalia haya makundi kutokana na uwezo wao wa kuhimili au pia utayari wao wa kuhimili hatari zinazotokana na kufanya uwekezaji. Na hatari hizi ni kwamba unaweza usipate kile ambacho ulikitarajia wakati unafanya uwekezaji, ama ukapoteza kabisa. Yaani hata ile hela uliyokuwa umeiweka ikaenda, na ikaenda na maji. Je, wewe utavumilia? Utaona tu ni sawa? Kwa sababu kuna watu wanapoteza alafu kesho anaweka tena uwekezaji mwingine. They are always ready to invest. Na wako ready kuinvest kwenye risk, maana unajua return ni kubwa. Kwa hiyo hapa mambo ya kuzingatia ni je, wewe ni aina gani ya mwekezaji, kiwango chako cha kuhimili upotevu wa uwekezaji wako, ndio utaweza kujua wewe ni mwekezaji wa aina gani. Na ukishajua basi, ndio itakwenda kukusaidia ujue sasa ni uende ukawekeze wapi. Je, ni kwenye shares au ni kwenye UTT au utaweka tu hela zako benki, utaziweka kwenye fixed deposit upate kama ni 3% interest kwa mwaka, utajua. Yaani ni wewe utachagua kulingana na uko radhi au uko tayari kupoteza kiasi gani. Natumaini mpaka hapo utakuwa umeanza kupata uelewa kwamba wewe ni mwekezaji gani. Yaani hiyo itakusaidia hata kwenye maisha tu, kwenye normal life. Wewe yani 10,000 yako, yani ni heri ikae hapa kuliko hata utaenda utaweka hata kwenye kikoba ukanunua nini. Anyway, yani wewe ni hela zako zibakie kwenye wallet. Kwa hiyo utakuwa umejipima, umejielewa, na tutaendelea kukufundisha hasa kutokana na aina yako ya uwekezaji, basi ni nini na nini kitakufaa. Usikose kubaki na sisi kwenye video zinazofuata ili uweze kujua sasa kutokana na jinsi ya wewe ulivyo, aina yako ya uwekezaji, uende ukafanye uwekezaji wa aina gani. Asante sana kwa kunisikiliza, na kuomba usubscribe na uendelee kubaki na sisi. Mambo mengi mazuri yanakuja. Asante sana na kwaheri.